Guys, leo nimependa kualetea 4G. Simu yako inatakiwa kuwa 4G ili internet yako isisumbue. Ni simple sana kuweka simu yako kuwa 4G. Naomba kabla ujaendelea kuangalia video yangu, subscribe my channel. My name is Brother Vamilan. Unaingia sehemu ya phone number and then unatakiwa uandike nyota, alama aleli, nyota, alama aleli, baina sita, sasina sita, nyota, alama aleli, nyota, alama aleli. Tunaweza tukarudia jamani kwa ajili yenu. Unaandika nyota, alama aleli, nyota, alama aleli, na sita kama mnavyoona hapo. Alafu tukibonyeza hapa inenda hivi jamani, tunaenda sehemu ya kwanza, phone information. Phone information hii tunatakiwa tuje kuingia sehemu hii hapa. Hii hapa ndo tunaweza tukaja kubadilisha mtandao wetu, tukaweka 4G simu yako, tukaweka 4G. Tunashuka, tunaona imeandikwa LTE only. Hapa ndo 4G yenyewe, ndo tunabonyeza hapa. Kisha ukishamaliza kubonyeza hapa, unaingia kwenye phone. Unatakiwa na line mbili kwenye simu, kwa hiyo una save phone number 1. Ukishafanya hivi inakuwa tayari imesha save moja kwa moja, na kwa mtu unayetumia line moja hiki kitu utashindwa. Na pia ukiwa umetumia njia, kuna watu simu zao hazina uwezo, kwa hiyo inakuwa inakataa. Tunaingia setting kuhakikisha kama tulicho set kimekubali, na nitaonesha tena na nitarudia ili wateja wangu msipate tabu, maana ni vitu simple. Naendelea kufuatilia channel yangu ili kupata vitu vizuri kila siku. Ingia mobile network hapa. Zenu unaona tumeandikiwa 4G kama unavyoiona hiyo Airtel 4G, ambayo ndio number 1. Tunatoka tena tunabadilisha, tunaweka 3G. Watu naomba muangalie vizuri simu yangu, unaona ina support 3G, 2G, 3G, 2G auto na only. Sisi tunaweka 3G only. Kama unavyoona imebadilika 3G only. Umeona? Sasa tunatoka hapa kurudia tena zile kodi nilizoelekeza. Phone number. Sasa tunaandika namba kama hivi. Shandika hapa. Ukimalizia hii hapa nyota squash, ile phone information inakuja kama hivi. Mnavyoona ilivyokuja hapo, kwa sababu ikiwa unachelewa unaweza ukarudia kwa ukiwa na haraka, lakini muda mwingine inakuwa inasumbua speed yake, yani tofauti na mwanzo. Na nilisema kwa wengine itagoma. Itagoma vipi? Nitakuja kuonyesha kwa wengine jinsi itakuja kusumbua. Tumekuja tena hapa, tunaonyesha unapoingia jamani hapa. Hapa ndio mnapotakiwa kuingia kuchagua kata yenu ambayo mnaitaka kuingia hapa. Tunashuka LTE only guys. Hii hapa ndio 4G. Ukishabonyeza hapa then unatakiwa uende ukasave kwenye phone hapa. Na kuona guys hapa unakuja unabonyeza then una save phone 1. Ukisha save hapa umemaliza, na tunaingia setting kujihakikishia kwamba hii imekubali na line yetu inakuwa 4G. Kusumbua kwake inakuwa isumbui, unaweza kufanya vitu vile unavyotaka. Kama mnaona tena hapa imeshabadilika, imekuwa 4G only. So guys, naenda kuonyesha sasa jinsi kwa watu wengine itavyokataa. Ningeti na phone
Jua watu wengi mtajua tena mtaniuliza unaingia kufanyaje. Mtu unaweza ukawa umeseti hii 4G alafu ukaingia ukawa unaenda kuuliza salio katika miamala ya kawaida. Ukabonyeza unauliza salio hapo Airtel. Unaona kodi yake ina fulani. Sasa hii kodi ya fulani mimi kwangu imekuja. Ila kwa watu wengine inakuwa inakataa. Kwa hiyo ukiwa unatumia hii 4G unaweza ukatumia, na ukiwa unataka kufanya miamala yako unaweza ukarudi tena kubonyeza, unaweza ukarudi tena kubonyeza, yani ikiwa inakukatalia kufanya miamala yako, kufanya kutia voucher sio kufanyaje. Kwa hiyo wewe unabidi urudi tena huko kwenye hizi kodi apotee phone information and then uingie hapa na uchague hii namba moja. Ukichagua namba moja unaingia phone, unachagua 1 inakuwa imebadilika, na ukiingia zako phone hapa ukiandika miamala yako inakuja kwa wale ambao itasumbua. Ila kwako kama hito kusumbua 4G kama mimi, unaweza kutumia vile utakavyo. Hapa kwa nishamaliza, pia naomba mtoe comment kwamba mmeionaje, na kama mbaya mseme nitaelekeza vizuri. My name is Brother Famlan. Napenda kushirikisha kufuatilia video zangu. Nipo YouTube pale, Insta, Twitter, Telegram, yani mitandao yote, TikTok. Jina langu ni hilo hilo natumia. So guys, goodbye.